Uganda lifestyle kutuli wewe lejo kubanga mtu we mtu gorobelela bagala nyo shabake hizo leo tia wale kubaita Kemisha PY ni lake Kavuma kasi wewe lejo kakati M&S Properties Kawanda ni Darina's Hotel wewe lejo kubanga mbayo Bebe Cool muzukuru wa State House otoke la likunyoni azero kubaya tuuse maybe e Toronto Toronto ini wanakato the gala meza airport we that's katele oliotia Toronto chibuga cha Canada mpuno nji agenze mpuno nji mte Toronto ino agenze kusonga za TB agenze kusonga za kubanga igata kuhusio na kubanga balo wajisa TB avirenga sana u Bebe Cool no ya londi last year mu Geneva ya Switzerland mu UN avirenga achikirira Uganda mu department yo kongola nsoba diba TB. So mpulo na sasa wakende yegate kuwa baba kubu abayifu enyo bagi nukusanga yo ne abeko bia yongele zako mkubanga tunyo mnyola kungeli obulwadde wa TB jeburu maabantu nukubanga wabula njisa uwenga mkubwa wo mpulo no ku social media handles ya rapido kwa postinga gamba nti muna ange thank you Museveni my final destination to Toronto tewela bila libi afuma kema mkakao mpulo na inimbutoka chikachi ya V8 inojibaiti mkoni mpengoni ya kule inimbutoka jibaiti mpengoni yeyo egambi wakubanga yafama State House nga President B ya jimuwa so bicha alia wabitu wabitu nenge mwoto kwa hiyo ya jifuna uweri uligale soba hiyo basi ye wa hiyo wababa muampe pata hini mwoto kwa mpe mkoni mpia jiega seo kwa timpe mkoni ya yu awaji gase kuyaka miye jiaka mwoto kule iti itaina msolo ono wati na hiyo ya jifunye nenga ye agenze Toronto katusubilo genda kuje echo mbra mwa echirunji agende mchitongole chewa ita Amber Heart Foundation kubanga wala kisa TB juki mkulu no ainache baita oino mtima mnunji buli mwaka kula concert ngezako kubanga ajia njabisa abana abu wabibu abu wala debe mtima katiega se kubanafi abu wa TB